Rira oka isenje tu marietwa. Ne kuonge koromo vengera kabila. Iko watu. Iko watu. Katika serikali yetu wanataka kuharibu kazi yangu ya pombe. Kazi ya pombe nilipewa na rais na nikafanya na nikakamilisha. Na nikampatia report mpaka kwa cabinet na akafurahi. Tukiwa mkutano Nyandarua. Nikamwambia rais kwa kanisa. Hii kazi rais ulinipatia ilifaulu. Lakini iko watu katika ofisi yako. Wameanza kupeana mabarua kwa zile kampuni tulifunga. Ndio haribu kazi mimi nimefanya. Lakini sio mimi wataumiza kwa sababu mimi sikunywa pombe. Watoto wangu hawakunywa pombe. Ni watoto wetu ambao wataumia. Mimi ningetaka kuomba wale watu wako kwa serikali. Hata kama unataka kuangaisha Rigathi Gachagua na kuharibu kazi yake. Hakuna haja kurudisha pombe haramu katika Kenya ndio naibu wa rais aonekane yeye ni buri. Kila Mkenya anajua kazi nilifanya. Hata ikiharibika, watu wote wanajua mimi nilifanya. Ile yangu ni kuambia wananchi ya kwamba iko njama ya kuharibu hiyo kazi, ya kurudisha barua maleseni kwa zile kampuni ambazo zilikuwa zinauza pombe ya kuua watu, ya kuambia polisi wasiende kukamata hii watu, ya kuambia administration apata kamata hii watu. Hiyo mpango iko ya kuharibu. Na mimi nauliza hawa, tafadhali tuweke siasa kando, tujaribu kujiuliza manufaa ya hii kazi deputy president aliongoza ni gani kwa jamii. Na matunda inaonekana. Familia zilikuwa zimeanza kurudi. Vijana wamerudi nyumbani, wameoga, wamekuwa wasafi, watoto wameanza kupatikana, watu wamerudi kwa kazi, watu wamerudi kuchuna chai, watu wamerudi kwa kahawa. Ningeomba tu wale maofisa wetu tuko nao kwa serikali. Hata kama mpende Rigathi Gachagua, hii kazi alifanya ya pombe kwa sababu ilifaulu. Tafadhali msiharibu. Wacheni tu hiyo kazi iendelee, ndio watoto wetu wakue watu ya maana hapo mbeleni, kwa sababu ndio kesho yetu. Nao vijana walikuwa wanakunywa hiyo pombe haramu, they are the most productive section of society. Sasa hii kazi yote nilifanya na tukatumia pesa mingi sana ya serikali kuzunguka kutafuta informers, kufanya masemina, kufanya nini. Mimi mwenyewe nikakuja, nilikuwa na mkutano hapo Chuka, nilikuwa na ingine Nyeri, nilikuwa na ingine Nakuru, nilikuwa na ingine Mombasa. Hii kazi yote tulifanya tukiharibu kwa sababu ya siasa. Ati turudishe hizo pombe baya ndio ati Rigathi Gachagua aonekane ni buri. Ati hiyo kazi iharibike ndio deputy president aonekane hajafaulu. Nafikiri ni kukosea wa Kenya na hakuna haja. Ibora sana. Wambere ndo kuigo wa wete njenzi maitajama ingi na ndene Nairobi utuweka igitara maandamano ja njenzi ibora gurova wingi mono gidurai nandi indirone torunga mita gidurai yukiari ya nantu para wedo kone ala gidurai nantu bakori ya wali gire kwedi rogita igitarire ya kwari ya napo igitarire antu bora gineke na naski na nafikiri hapo zimera ana. Nimekusikia. Thank you. Number two, kwe kaiji kondoro kimiru, wala ya kaiji kama kethira kalithi itie mbori. So, kakara kakita ya mutena, kakara kiuga ambu, kakauwa kwe na biti, achiari pejaba kethira ote mbiti, maitajama inge mono. Nimeende dira mbiti ya jira kalithi ya mutena, haka aliru mbiti, nontu achiari boga iru uko. Leambere, watu ilire Uhuru Kenyatta, imuto mudoku, na nare kwa mwitere, pura mwitu, pura tuira, bora mau Mt. Kenya uno mudoku na turetikia kulingana na tuiva wetikia ndo mudoku dai ukweja watu era na ukina kethe ni aka na ukethe ni na uri uipo choka ni rite na ru ari matya mega jo kagita kale wejiro ru ga Ruto Mt. Kenya ndo mwaga I mtu mwaga kabisa dai kinya kethiro tu mugweta dina cha kuchio ndite kumakira jumbe non to tu era kiri impeachment kethira kita dene parliament ricio kethira ekrite ngwaet nata na handi tuka witika kima tuja jonde munene thai nata tuka witika nonturi mtu kwari ya uma nata tuka witika naruwe tigejo kare jakana kare gita ronde kuda na ulea tuwa mbiri ya pwa jensi wale kere wita gitra ineki waja hiri kata na handi tuku witikia nonturi tuku taka tukona indra hati kere duku kwari ya na kuwe na baba angi pukita ni hapo mtu inyo tiri ukiangere vira ole waheshimo mkwa nao vira wanaongea hata mwenye ajui kujua mambo mingi atajua amko pamoja na raisi. Na hii mambo yote kama utaji mambo mingi mwenye anagwanya mlima mimi nikisikia naomba uniambie hii ni maoni yangu si yako, nasikia kama ni raisi anagwanya mlima. So tutakuamini namna gani kwa hii mambo yote mkubwa? One, mambo ya Gen Z
niliongea nikiwa Mombasa. Mambo ya abductions, mambo ya extrajudicial killings. Nilisema kuna haja mimi kujirudia. Nilisema hiyo maneno siungi mkono. Kwa hivyo nikiwa Githurai singetaka hata kurudia hiyo maneno kwa sababu niliongea siku hiyo na vile nilisema iko kwa record vile ilikuwa. Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa tukafikiria Uhuru ndio shida yetu. Na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza. Kukakaa baadaye tulikuwa tumeambiwa tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga. Na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila nikajiuliza kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila na tukasema tunataka William Ruto atutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila. Iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena? Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha huwezi kumsukuma beyond there because tulisema hapa tulikosea. Na tu, kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto. Saa ile President Ruto amesema Raila hako sawa na Uhuru alikuwa amesema hako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure. Na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi sote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu tukasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha na kusema kufanya makosa sio mbaya. Baya ni kufanya nini? Ni kurudia. Hiyo maneno ya kusema vile kijana alikuwa na chunga busi analia leopard leopard abana. Sisi ni watu tunaongelea ile maneno iko at that time. Kwa sababu development ya politics keeps on changing every day. So lazima sisi tuseme vile iko kwa wakati huu. Na wewe mwenyewe in your own observation, nimesema mimi ikiwa kiongozi kuna maneno mingi sitaki kusema. Nimesema hao watu ya Mlima Kenya wanasoma barua ikiwa bahasha. Hakuna mtu ajui nini naendelea. Hakuna mtu ajui nani nagawa mlima. Hakuna haja mimi kusema. Uliza tu kwa street kila mtu atakwambia. Ndio nipeane mic. Unaona kama watu wa Mlima Kenya watakuja kupigia Rais William Ruto kura siku nyingine kwa maoni yao. Unajua mwaka tatu ni mbali kutoka sasa. Rais gari yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri. Aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri na ni watu wako na shukurani na ni watu ambaye wanaheshimu viongozi. So kulingana na vile atatembea na hawa, vile atakaa na sisi, vile atakaa na viongozi wengine, vile atakaa na hawa, agali yako na nafasi ya kuelewana na watu ya Mount Kenya tukisonga mbele. Kukaa na hawa ni kukaa na Rigathi kashagwa vizuri. Ni kila mtu. Kae na Rigathi kashagwa, kae na viongozi, akae na wananchi wenyewe na sana asikize nini? Ground. Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu majority leader Kimani Chungwa